فالدين يقوى إن تكاتفنا معا نسعى لنشر العلم بين العالمين. شمر وهيا يا صديقي دائما نمضي لإصلاح ونبقى مصلحين. فالوقت ماض إن تركناه سدى من غير نفع خالد للمسلمين. هيا نقدم ما نسر به غدا يوم القيامة والخلائق خائفين. حمدا إلهي ثم شكرا لا تفي، حمدا لأني أنهل العلم المتين. يا رب سهل للجنان مسيرتي وارفع مكاني عاليا في الخالدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سمين فقه. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل هيك نكجوانيو في صلاة الجماعة كتك صلاة جماعة. الجماعة جماعة في المكتوبة كتك صلاة فراض المؤدات ينكتكليز غير الجمعة إسيكو جماعة فرض كفاية فراض تشلزانا على الرجال جوية ونوم البالغين واليبليغ الأحرار وانوان المقيمين وكاز ومجي المستورين وليستروا غير المعذورين وسيكوا ونعذر بحيث كونجيو يظهر شعارها تظهير شعارياك في محل إقامتها كتك محالي
wa kuisimamisha kwake. Falau tarakuha kulluhum, lau wataiacha wote, athimu watapata madhambi, wakutilu na watapigwa vita, watudaraku aljamaatu na hudirikiwa jamaa, idha kabbara zama akipiga takbira, takbiratal ihrami takbira kuhirimia swala, wal imamu na ilhali imamu, lam yusallim hajapisa salamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Fi salati aljamaati, katika swala ya jamaa. Aljamaatu, jamaa. Fil maktubati, katika swala ya faradhi. Almuaddati, yenye kutekelezwa. Ghairi aljumuati, isiyokuwa ijumaa. Fardhu kifayatin, ni faradhi ya kutoshelezana. Ala rijali, juu ya wanaume. Albalighina, waliobalighi. Al-ahrari, waungwana. Al-muqimina, wakazi wa mji. Al-masturina, waliositiriwa. Ghairi al-ma'adhurina, wasiokuwa na udhuru. Bihaithu, kwanjeo, yadhaharu shiaruha, itadhihiri shiari yake. Fi mahali ikamatiha, katika mahali pakuwa mkazi wa mji kwake. Falau tarakuha fi mahali ikamatiha, katika mahali pakuwa mkazi wa mji kwake. Falau tarakuha, lau wakaiacha swala ya jamaa. Kulluhum, wote. Athimu, watapata madhambi. Wakutilu, na watapigwa vita. Watudaraku aljamaatu, na hudirikiwa jamaa. Idha kabbara, zama akipiga takbira. Takbira talihrami, takbira ya kuhirimia swala. Wal imamu, na ilhali imamu. Lam yusallim, hajapiga salamu. Someni. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, ijtihadu fi salati aljamaati, katika salati aljamaa. Aljamaatu, jamaa. Fil maktubati, katika salati faradhi. Almuaddati, tilkejezwa. Ghairi aljumuati, isiyokuwa ijumaa. Fardhu kifayati, faradhi ya kutoshelezana. Ala rijali, juu ya wanaume. Albalighina, waliobalighi. Alhadhari, waungwana. Almuqimina, wakazi wa mji. Almasturina, waliositiriwa. Ghairi almaghdhurina. Tena kwa sauti moja. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri.
واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فصل هيك كجوانيو في صلاة الجماعة كتك صلاة يا جماعة في صلاة الجماعة كتك صلاة يا جماعة صلاة يا جماعة نيل صلاة إنه صلي وقفا موجة na ushachi wa jamaa ni imamu na maamuma. Huo ndio uchachi wa jamaa, ni watu wawili, imamu na maamumu. Na kila jamaa ikiwa kubwa zaidi na ubora nao, thawabu huwa ni nyingi zaidi. Kila ukiswali msikiti ambao jamaa yake ni kubwa, na thawabu zake huwa ni nyingi zaidi. Kwa sababu katika kawaida al-kawaid al-fiqhiyya wanasema al-fadhilatu al-muta'alliqatu bil-makani afdalu min al-fadhilatu al-muta'alliqati bil-zamani. Kwa hivyo ni bora mtu kadri atakavyoweza aswali msikiti ambao jamaa yake ni kubwa. Kadri mtu atakavyo kokombo hizi. Kadri mtu atakavyoweza aswali msikiti ambao jamaa yake ni kubwa, hiyo ni bora zaidi kuliko kuswali msikiti ambao jamaa yake ni kidogo. Lakini kuswali msikiti ambao jamaa yake ni kidogo, na kwa sababu wewe ndiye utakayohuisha msikiti ule, ni bora uswali katika msikiti huo. Leo tuingia katika maswala ya swala ya jamaa. Asema aljamaatu swala ya jamaa fil maktubati. Aljamaatu jamaa fil maktubati, katika swala ya faradhi. Almuaddati, yenye kutekelezwa. Ghairi aljumuati, isiyokuwa ijumaa. Fardhu kifayati, ni faradhi ya kutoshelezana. Aljamaatu jamaa fil maktubati, katika swala ya faradhi. Almuaddati, yenye kutekelezwa. Ghairi aljumuati, isiyokuwa ijumaa. Fardhu kifayati, ni faradhi ya kutoshelezana. Jamaa katika swala ya faradhi, sunna imetoka. Swala ya faradhi yenyewe ni almuaddati, ya swali wa ndani ya wakati, ile ambayo ya swali wa kadha imetoka. Ijumaa tuite kando, hizo zote ni fardhi kifaya. Tumfahamiana? Swala yoyote ya faradhi ambayo yaswaliwa ni muaddat. Tumeswali alfajiri hivi sasa na tumeiswali muaddat, maana yake tumeiswali ndani ya wakati wake. Basi swala kama ile kuiswali kwa jamaa ni fardhi kifaya. Baada ya masaa kutaingia salatu dhuhuri. Tunapoiswali salatu dhuhuri ndani ya wakati wa adhuhuri, hatukuitoa ndani ya wakati wa adhuhuri. Swala ya dhuhuri ni faradhi, na tukawa tuiswali ndani ya wakati wake, basi swala hiyo kuiswali kwa jamaa ni fardhu kifaya, ni fardhi ya kutoshelezana. Ni nini maana ya fardhu ya kutoshelezana? Idha kama bihi albaadhu sakata alharaju ani albaqin. Wengine wakifanya, wengine madhambi hupomoka kwao. Asema ghairi aljumuati. Je, jumaa, kwani jumaa si faradhi kuswali kwa jamaa? Ijumaa ni faradhi, lakini si fardhi kifaya, ni fardhu ainin. Tufahamiana? Ijumaa ni fardhu aini, ni lazima kila mmoja wetu, ili ijumaa iwe ijumaa, aiswali kwa jamaa. Ijumaa ukiswali peke yako, ijumaa ile utaiswali ni adhuhuri, utaswali raka nne. Ili ijumaa iwe ijumaa, lazima uiswali ndani ya jamaa, tena ambayo kwamba imefika watu 40. Ama swala ya jamaa ya kawaida, waweza mkayamu nini jamaa yake ni ya fardhi kifaya, wala sio ya fardhi
عيني. اما نريد كذا نفكيري تمتفوتيشا سوالا تمتفوتيشا كwanza سوالا فرادي ino swaliwa ndani ya wakati. Tumesema ni fardhi kifaya. Ijumaa peke yake tumesema ni fardhu ainin kwa kila mmoja wetu. Kisha tumesema sunna ambayo kwamba yaswaliwa ni faradhi lakini haiswaliwi ndani ya wakati wake. Kwa mfano mtu akuswali, kwa mfano tumelala hatukuswali alfajiri, tukaamka saa moja. Ile swala ambayo kwamba yaswaliwa nje ya wakati ingawa ni faradhi, sio faradhi nini? Kifaya kuiswali kwa jamaa. Tumefahamiana? Tumesema na swala ya sunna pia nayo si faradhi kifaya kuiswali kwa nini? Kwa jamaa. Kwa hivyo inofaa kuswaliwa kwa jamaa, ambayo ni faradhi kifaya kuswaliwa kwa jamaa ni ile aljamaa, ni faradhi maktuba, tena inoswaliwa muaddat. Muaddat yaswaliwa ndani ya wakati. فرض كفاية فرض يكتشلزان على الرجال جوية ونومة البالغين وليبالغي على الرجال جوية ونومة ونواكي وامو هاكو ونواكي هواكو ونواكي كلا وكسوالي ما جمباني كواهو نبورة زايد نقول كل جمباني ونمك كلا كسوالي جمباني زايد نبورة بزوري ونمك نياسوالي جمباني كواكي haswa ikiwa kwa chelewa fitna katika kuja msikitini kuswali kwa jamaa, ni bora aswali nyumbani kwake. Na huko nyumbani kwake pia ikiwezekana aswali chumbani kwake, na huko chumbani leo kama kuna chumba kingine cha ndani kwa ndani, ni bora huko huko ndani ajifiche aswali huko huko. Fardhu kifayatin ala rijali juu ya wanaume, tena albalighina, wanaume waliofanya nini? Waliobalighi. Ina maana wanaume ambao hawajabalighi swala ya jamaa si fardhi kifaya kwao. Al ahrari, waungwana. Ina maana wale ambao ni watumwa haijakuwa ni fardhi kifaya kwao. Tena al muqimina, wakazi wa mji. Hao watu ambao swala ya jamaa ni fardhi kifaya waiswali, swala ya faradhi ni fardhi kifaya waiswali kwa jamaa, ni wale ambao ni almuqimina, wakazi wa mji. Watu ambao ni wasafiri wametoka, ambao si wakazi wa mji. Almasturina, waliositiriwa sehemu za siri. Yani watu ambao wanazo nguo za kujisitiri sehemu za siri, pia na wao ni fardhi kifaya kuswali kwa jamaa. غير المعذورين وسيكون عذر. غير المعذورين وسيكون عذر. نكنا ناني هاو معذورين كتكا مبلي كنا باب صلاة الجمعة تتقود كسوما تتقود كسوما أقسام الناس في الجمعة في جواني في واتو كتكا جمعة تتقى بسوما في جواني في واتو كتكا جمعة تتقود كونا واتو أنباو هو نمعذورين. بحيث كونجهو يظهر شعارها. بحيث كونجهو يظهر شعارها, itadhihiri shiari yake. Yani iswaliwe kwa jamaa kwa namna ambayo shiari, ule utangavu wa swala ya jamaa utadhihiri, watu watajua kwamba msikitini kwa swaliwa swala ya jamaa. Fi mahali iqamatiha, katika mahali pa mfasiri vipi mimi? La, nimefasiri makosa. Fi mahali iqamatiha, katika mahali pa kuisimamisha hiyo swala. Hiyo tafsiri sawa. Tafsiri ya kwa mkazo wa mji nimeteleza. Fi mahali iqamatiha, katika mahali pa kuisimamisha. Pale mahali inaposimamishwa swala ya jamaa, isimamishwe kwa namna ambayo kwamba yadhaharu shi'aruha, ile shiari yake itafanya nini? Itadhihiri. Imeleta ibara falau tarakuha, lau wataiacha kulluhum, wote tujalie Mombasa nzima hakuna mahali panaposwaliwa swala ya jamaa, faadhuhuri alasiri magharibi, swala zote kila mtu aswali peke yake peke yake, pamoja na kwamba watu waswali lakini hakuswaliwi jamaa,
فلو تركوها كلهم أثموا وتبات مذنبي لو وتوت وتياتا صلاة جماعة وتوت وتبات مذنبي وقوتلوا نواتبقوا فيتا ووت ikiwa ni ule wakati ambao tuna khilafa ya Kiislamu tuna dola basi ni wajibu juu ya kiongozi dola ikiwa ni imamu ikiwa ni khalifa ni jukumu lake kwenda kuwapiga vita watu ambao hawaswali swala ya jamaa dhahiri watudrakul jamaatu na hudirikiwa jamaa idha kabbara zama akipiga takbira takbira tal ihrami takbira ya kuhirimia swala wal imamu na ilhali imamu lam yusallim hajapiga salamu swala ya jamaa kuipata ni upige takbira Allahu akbar na ilhali imamu hajafanya nini hajapiga salamu umeingia msikitini umewakuta watu wako tahiyatu ya mwisho kati ya nia Allahu Akbar ulipofunga mikono tu ushiparta kibiratul ihram imamu akapiga salamu assalamu alaykum wa rahmatullah assalamu alaykum thawabu za jamaa umezipata ingawaje wewe utasimama uendelee kuswali peke yako lakini thawabu ya jamaa umeipata tofauti na swala ya Ijumaa kama utakavyokuja kuona swala ya Ijumaa kuipata kwake fadhila ya Ijumaa ni uipate imamu amerukuu kabla haja itadili utakuwa umeipata ukija imamu ashai tadili itakubidi uswali rak'a 4 ijumaa umeikosa kabisa lakini swala ya jamaa utaipata ikiwa utapiga takbiratul ihrami kabla ya imamu hajapiga salamu ya kwanza maneno turudi nyuma tumesema uchache wa jamaa ni watu wangapi? Nani na nani? Na tumesema kila ukiswali msikiti wenye jamaa kubwa thawabu zake ni nyingi zaidi, si ndio hivyo? Tumesema swala ya jamaa huswaliwa swala gani? Swala ambayo ni fardhi kifaya watu waswali kwa jamaa ni swala gani? Swala ambayo ni fardhi kifaya ni swali kwa jamaa ni swala gani? Ni swala ya faradhi ambayo yaswaliwa ndani ya wakati muaddati. Sasa sawa. Ina maana Ijumaa pia ni fardhi kifaya? Naam. Ijumaa nini? Ni fardhi ain. Nini tofauti ya fardhi kifaya na fardhi ain? Wengine wakifanya madhambi hupomoka kwa wengine, si ndio? Na fardhi aini? Naam. Lazima kila mmoja afanye. Ina maana swala ya Ijumaa lazima kila mmoja aiswali, lakini swala nyinginezo ni fardhi kifaya. Wakisimama baadhi wengine madhambi hupomoka kwao, si ndio? Swala ya jamaa ni faradhi kifaya juu ya nani? Naam. Juu ya wanaume, ehe. Juu ya nani kwanza? Wanawake. Haya, si fardhi kifaya kwao. Alafu wanaume waliobalighi, ambao hawajabalighi si fardhi kifaya kwao, si ndio? Kisha waungwana, ina maana watumwa si fardhi kifaya kwao. Kisha wakazi wa mji, wasafiri wasafiri si fardhi kifaya kwao. Kisha walio stiri watupu. Maana kustiri watupu nini? Ambao wanazo nguo za kuvaa, si ndio? Ni fardhi kifaya kwa kuswali. Kisha wasiwe na nini? Na udhuru. Sawa. Je, watu wakiacha swala ya jamaa? Mji mzima, Mombasa nzima tumeamua hatuswali. Sio kama tumekataa swala, hatuswali. Lakini tumeamua hatutaki tena kuswali swala ya jamaa. Adha hukumu yetu nini? Naam. Tapata madhambi na tafaa kufanya nini? Kupigwa vita. Jamaa hupatikaniwa ili mtu tumwambie ameipata jamaa. Ni apate nini?
نعم ni aipata takbiratul ihrami kabla imamu hajapiga salam. Kuna swali lolote? Abdul Latif. Je, nyumbani pia mweza mkapata jamaa, lakini msikitini ni bora zaidi, kwa sababu msikitini kuna ile fadhila ya msikiti na kuna ile fadhila ya jamaa. Nyumbani ni fadhila ya jamaa tu, hakuna fadhila ya msikiti. Sasa nyumbani utapata fadhila ya jamaa ni sawa, lakini hutopata fadhila ya kuswali msikitini. Msikitini utapata fadhila mara mbili, utapata fadhila ya msikiti na fadhila ya jamaa. Naam, eto nani jina lako? Wasili fadhi, sio kwa nini? Muhammad Jilo. Hey, Muhammad asemaje? Tutazungumza kwa urefu katika salatu, katika babu salati aljumua, tofauti ya almustawtin na almuqim. Tutaya huko mbele tuaje, sawa? Vigawanyo vya watu katika swala ya Ijumaa tutakuja kuona tofauti ya mustawtin na muqim, na pale ndio mahali pake. Naam, tumemaliza. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.